Hai. Asante sana Askofu Charles Aslutwa na viongozi wote wa kanisa la ACK ambao wametukubali tuwe na ibada hapa nje. Mheshimiwa Deputy President na wenzangu wote wa kisiasa ambao wako hapa na waumini na marafiki mirembe. Mirembe. Abanyore mbeho. Mbeho. Ginji kumukono iguru ngore. Ndora abanyore bitu uye. Aya. Yangu yatakuwa mafupi sana. Kwanza nataka ni toe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata nafasi ya kuona siku ya leo. Pia na shukuru Askofu Charles ambaye alisema alipata notice kwa muda mfupi lakini akawacha shughuli zingine akasema ajawe mhubiri wetu siku ya leo, tunasema asante. Mimi nataka tu niseme mambo mawili matatu alafu nimwalike Deputy President. Vile mmeona ndugu yangu Mboko Milemba ametoa orodha vile tutatembea leo, tutakaa Vihiga paka jioni. Na kesho tuko Busia. Paka jioni. Alafu kesho kutwa tunapata kuingia Kakamega katika sehemu fulani. Paka jioni. Alafu tutaenda huko Kitale, Tranzoya. Paka jioni. Alafu tutatoka huko tutaenda Kisii na Nyamira. Paka jioni. Alafu tutaenda Narok. Eh? Tutembee huko paka jioni. Alafu Jumamosi ijayo tunarudi Kakamega paka jioni. Sasa. Kwa hivyo sisi tutatembea kabisa kwa sababu katika murengo wa kwanza, Kenya kwanza. Tumeunganisha ANC, tumeunganisha UDA, tumeunganisha Ford Kenya. Hiyo sasa si paka jioni, hiyo ni paka ushindi na baadaye. Tunataka tarehe 9 mwezi wa 8. Na ni kwa nini tumekuja pamoja? Nataka niseme hivi, munielewe kabisa. Kwa sababu wengine hamutafika mbale. Tumekuja pamoja kwa sababu mzigo ambao uko katika Kenya saa hii ni hali ya ufukara. Wakenya wanaumia sana. Madeni ya serikali wanafuliza kule juu na mwananchi anafuliza hapa chini. Elimu imerushwa kwa mstuni. Mambo mengi yako na tabu. Kwa hivyo sisi tumeona kwamba sera zetu zote zinalenga uchumi na kuinua hali ya wananchi. UDA wana mrengo wao wa bottom up, hiyo ni kusema kwamba wanataka uchumi uanze chini. Sisi ANC tunasema uchumi bora na pesa mfukoni kwa kila mtu. Ford Kenya wanasema wanataka haki na ukweli kwa biashara. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi sote tunashikana. Tukishashikana hakuna haja ya kutawanyika. Tuwe kitu kimoja, tarehe 9 tushinde kwa round ya kwanza. Hebu sema round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Asante. Jambo la pili. Abanyore. Abalusha. Mimi nimekuwa nje ya serikali miaka 15. Mimi nilisaidia project ya Uhuru tukiwa na Ruto mwaka wa 2002, lakini tukaanguka na hiyo project. Nikakaa nje kwa muda wa miaka 5. Nikarudi nikachaguliwa in 2007. Nikaingia hapo, tukakuwa mbali, hile project, akashinda. Akakaa. Alafu, 2017, wakashinda tena. Tunaelewana? Lakini, mimi nimesikia watu wakisema tunataka tuwe kwa serikali. Mimi sikatai. Lakini mimi nasema, tunataka tuunde serikali. Kuna wale wanataka kuwa kwa serikali, na wale wanataka kuunda serikali.
kuna tofauti. Tunataka tuulize Wakenya wetu ama watu wetu wa hapa Ingo. Munataka muingie kwa serikali, what is your entry point? Munaingia kama sweeper, kama messenger, kama nani? Tunelewana. Sitaka tuunde serikali. Lakini, pia tunasema kazi ni kazi. Sasa, kile mimi nataka niambie watu wa Western hivi. Just because I've been out of government, sijekufa. Ngiri muoyo. Sigebendio. Ngiri muoyo. Kwa hivyo, hata kama ni kukua kwa serikali, ama kuunda kwa serikali, mimi nataka tuunde serikali ama tuingie kwa serikali tukiwa na heshima na dignity ya Mluya, unatembea kwa mguu ndio uingie kwa serikali, hapana kuenda kwa magoti. No mora, no bora, nyanya zingiri mu serikali. Bure kabisa.